MCS washangiliwe. Thank you MCS. Kufika siku ya leo tunawaenzi sana. Kwa hivyo tunataka kwenda haraka sana. Nataka kwanza kabisa nimulete mheshimiwa wa Kimilili Dismus Barasa aweze kuja kusema maneno. And Dismus, I'm giving you 2 minutes. Thank you. Bas. Bantu bebe Bungoma mulembe. Mulembe swa. Beko Kimilembe, Kimilembe kya Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza. Waliko Oter makacha waina. Oter makacha waina. Kirijanga kichevu nyolo. Kirijanga kichebondo. Kirijanga chingwe chikirie. Kumutaragwa kwafunekawa. Kumutaragwa kwafunekawa. Arambe. Wageni wetu wa siku ya leo, mimi leo ningependa kusema hivi. Hawa wananchi wakati mwingine wanakosa pesa mpaka mtu anaamua anapeleka TV kwa mtu ili ampatie pesa anunue chakula watoto wa kule. Hata wale wa bodaboda wanaamua wakati mwingine anapeleka baiskeli yake kwa watu wa Shylock ili apatiwe pesa familia yake ikule. Lakini mimi nashangaa kuna mjumbe mmoja hapa mkoa wa Magharibi ambaye licha kwamba anapata mshahara ya zaidi ya shilingi milioni moja alikuwa na mazoea ya kuchukua pesa kwa atuoli, na alikuwa amepeleka bibi yake na watoto kwa atuoli achukue pesa atuoli akakaa na wale bibi yake. Mimi nashindwa huyu Sabula vile alipeleka bibi yake kwa atuoli akachukua pesa. Atuoli alikuwa anashiriki na yeye mambo ya kanisa ama alikuwa anafanya mkutano gani na yeye usiku? Sasa huyu mtu wa aina hiyo ndio Rais Uhuru Kenyatta amechukua ameweka mbele. Mwingine anaitwa Jirongo, Rais Uhuru Kenyatta amechukua ameweka mbele. Mwingine anaitwa Atwoli amewapatia pesa, wanatukana viongozi wetu kila asubuhi, wanatukana viongozi wetu. Mimi leo nataka kuambia rais wa nchi ya Kenya, kama kuna mtu tapeli, mtu mkora Kenya hii, mkora wa kwanza anaitwa Cyrus Jirongo. Kama kuna tapeli wa pili, mkora namba mbili anaitwa Raila Odinga. Kama kuna tapeli mwingine namba tatu, tapeli ambaye ameibia wafanyikazi Kenya hii anaitwa Francis Atwoli. Tapeli mwingine namba nne ni wewe Uhuru Kenyatta mwenyewe, ulitapeli wa Kenya, ukatapeli Wetangula, ukatapeli wa Kenya wote. Na wakati kuna waizi hii Kenya, tuko na waizi wakiiba pesa, wakifukuzwa na polisi kwa barabara wanageuka, badala ndio wa confuse wale ambao wanawafukuza, wanaonesha vidole kwamba mwizi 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 mwizi. That time has come and that time has end. Wale ambao wameiba pesa wajulikane, mambo ya kusingizia watoto wengine, hiyo tumesema hiyo ikome. Watu wa Bungoma, muko nyuma ya Weta na Musalia na man, na, man, na na rais wetu DP wetu William Ruto. Muko nyuma ya muungano wa Kenya kwanza. Nione watu wa Kenya kwanza hapo, watu wa Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza.